Mamilioni ya wapiga kura wamejitokeza hii leo nchini Uganda kuchagua rais na wabunge katika uchaguzi ambao umejaa wasiwasi wa kutokea ghasia baada ya kipindi cha kampeni kushuhudia vurugu, matumizi ya nguvu na umwagikaji wa damu. Huduma ya internet imefungwa kabisa kote nchini Uganda, huku idadi kubwa ya polisi na wanajeshi wakishika doria. Hadija Riami anasoma ripoti kamili. Kulikuwa na uchelewesho katika baadhi ya vituo vya kupigia kura. Rais Yoweri Museveni, ambaye ameshikilia madaraka tangu mwaka 1986, anawania uongozi kwa awamu ya sita dhidi ya mpinzani wake mkali Bobby Wine, kijana mwanamuziki ambaye ameingia katika siasa na kuwa mbunge wa upinzani. Kuna wagombea wengine tisa wanaowania uraisi wanajaribu kumuondoa madarakani Museveni. Akiongoza kwa upande wa upinzani ni Bobby Wine, ambaye alipiga kura yake karibu na mjini Kampala hivi leo na kusema Museveni anataka kuiweka dunia katika giza baada ya kufunga mitandao ya kijamii na internet. Alisema hayo katika mkutano wa waandishi wa habari. 2 days ago, social media was switched off. Siku mbili zilizopita mitandao ya kijamii ilizimwa. Jana internet kila mahali haipatikani. Hii ni moja ya juhudi nyingi ambazo General Yoweri Museveni anazifanya kuhakikisha kwamba tunapiga kura katika giza na kuhakikisha kuwa Uganda iko gizani. Wine, ambaye jina lake la kweli ni Robert Chagulanyi Sentamu, mara nyingi ameshuhudia washirika wake wakitua ndani au kwenda kujificha, huku majeshi ya usalama yakifanya msako kwa wafuasi wa upinzani. Wanahofia huenda wakaingia mtaani kuupinga utawala ili kuleta mabadiliko. Wine anasisitiza kuwa anafanya kampeni ambazo hazina ghasia. Internet ilikuwa haipatikani tangu mkesha wa siku ya kupiga kura, huku baadhi ya sehemu za nchi zikiripoti hakuna kabisa au kasi ya polepole ya internet, baada ya moja ya kampeni ambazo zilikuwa na ghasia kuwahi kuonekana kwa miaka kadhaa. The internet actually brings every person nearer to each other and internet inamleta kila mtu karibu. Tunapata habari za karibu na mbali. Kwa hakika unapata urahisi wa mawasiliano na ukusanyaji na hesabu pamoja na maendeleo. Lakini sana unaona kuna hofu nyingi pengine imeletwa na serikali, naweza kusema kuna ajenda iliyojificha. Lakini kama wapiga kura, tupige kura kwa idadi kubwa na tupate majibu kwa idadi kama tunavyotarajia. Zaidi ya watu milioni 17 walijiandikisha kupiga kura. Mgombea lazima ashinde zaidi ya 50% ya kura kuepuka duru ya pili ya uchaguzi. Hadija Riami, VOA, Washington. Tuungane sasa na mwandishi wetu Kennedy Wandera kwa njia ya simu akiwa Kampala, Uganda. Wandera, kufikia sasa, ipi tathmini ya tume ya uchaguzi na maafisa usalama kuhusu shughuli nzima ya uchaguzi? Tume ya uchaguzi inaeleza kwamba kwa tathmini yake ya mwanzo, anaeleza kwamba uchaguzi umeenda jinsi walivyotarajia, na japo vituo vingine vimecheleweshwa watu kupiga kura, ni matatizo ambayo hayangeweza kuepukika, lakini wamejaribu kadri ya uwezo wao na kuhakikisha kwamba uchaguzi unaenda na raia wa Uganda milioni 18.1 wanapiga kura. Na wanaeleza kwamba shughuli hii itaendelea mpaka usiku wa Ijumaa, ndipo sa Alhamisi Jumamosi saa 10 wakati wa Afrika Mashariki watakuwa wanatangaza mshindi wa kura hiyo. Umezungumzia kwamba kupiga kura katika baadhi ya vituo imechelewesha, lakini kuna tetesi kwamba ni ngome za upinzani hasa jijini Kampala kulipo na tume ya uchaguzi ambapo vifaa vimechelewa kufika. Tume ya uchaguzi imezungumzia lolote kuhusu hilo, kwamba wapinzani wamelalamika zaidi? La hasha, tume ya uchaguzi haijazungumzia hilo kwa sababu inaeleza kwamba ni matatizo ambayo mengine hayangeepukika. Lakini ulivyosema ni kweli kwamba kuna hata tumezungumza na baadhi ya waangalizi wa kimataifa ambao wanaeleza kwamba ngome nyingi za mgombea urais katika tiketi ya National Unity Platform Bobby Wine, wapiga kura wamechelewesha kupiga kura sana, na haiwezekani kwamba sasa vituo vya kupiga kura ambavyo ni viko katika ngome ya upinzani vinaweza kuchelewesha kupiga kura. Japo tume inasema kwamba hali hii ni hali ambayo haingeepukika, lakini wamejaribu kadri ya uwezo wao. Internet imefungwa kabisa. Hili limeathiri vipi waandishi wa habari, wapiga kura, tume ya uchaguzi na wagombea wa upinzani ambao walikuwa wametangaza kuweka kituo chao cha kujumulisha hesabu ya kura? Ni vigumu sana sasa hivi Kampala kutuma, kunasa video na kuituma kupitia mtandao wa internet.
kila kitu kimezimwa, kimezimwa kabisa. Huwezi kabisa kutuma chochote kutoka Kampala. Na hivyo basi inakuwa vigumu sana kwa wanahabari. Wanahabari wengi wa idhaa za kimataifa ambao tumezungumza nao wanaeleza kwamba inakuwa vigumu sana kutuma chochote kutoka Kampala kwa sababu tovuti haifikiki na mtandao wa internet hauwezi kutumika kwa sasa. Na nimejaribu kufikia wasimamizi wa serikali hasa walio karibu na Rais Yoweri Kaguta Museveni ambao wanaeleza kwamba hawawezi kutoa sababu ya serikali kufunga hilo, lakini wanafanya hivyo kwa sababu ni usalama wa kitaifa. Lakini ni vigumu sana kwa waandishi wa habari au mashirika yanayofuatilia ukura za Uganda kuweza kufahamu nini kinachoendelea katika maeneo mengi ya Uganda. Lakini idhaa za taifa ambazo zinafanya hapa, wao wana waandishi wa habari katika maeneo tofauti tofauti, na inakuwa rahisi kutumia barabara kusafirisha video na sauti walizonasa hadi katika vyombo vyao vya habari. Lakini idhaa za kimataifa na waandalizi wa kimataifa hawawezi kutumia mtandao wa internet kwa sababu haupo kabisa. Asante sana Kennedy Wandera. Ni mwandishi wetu Kennedy Wandera akiwa Kampala, Uganda, anaendelea kufuatilia uchaguzi huo na atatuarifu zaidi kadri ya uwezo wake licha ya changamoto za mawasiliano hasa internet.